Tunaanza na taarifa ambapo chama cha mawakili nchini LSK kimewasilisha kesi mahakamani kupinga utekelezwaji wa sheria ya fedha mwaka 2023. Kulingana na mawakili LSK, sheria hiyo inayoongeza ushuru ni kinyume na katiba, haswa kipengele cha ushuru wa nyumba. Mawakili hao wanasema kwamba ushuru wa nyumba wa 1.5% utaathiri uchumi wa kijamii na kuumiza wa Kenya. Kulingana na LSK, hakuna sababu au mantiki yoyote ambayo serikali imetumia kulazimisha wa Kenya kulipa ushuru wa nyumba.